Karibu katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania, leo tarehe 27 mwezi wa pili 2018. Na gazeti la kwanza kabisa hapa ni gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Tanzania yauza Kenya mahindi ya mabilioni. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa pili. Nchi za Afrika Mashariki zajizatiti kutokomeza ukimwi. Nchi za Afrika Mashariki zajizatiti kutokomeza ukimwi. Habari kamili katika ukurasa wa tatu. Na habari nyingine nasema Sugu, katibu Chadema, watupa jela miezi mitano. Na habari nyingine nasema RPC Mkumbo apigania maisha. Habari nyingine katika gazeti nasema Rais Museveni aitoa hofu Tanzania uhaba wa sukari. Na habari nyingine nasema waziri mkuu awakabidhi TAKUKURU vigogo halmashauri. Habari kamili katika ukurasa wa nne wa gazeti Habari Leo. Na gazeti Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema kauli tano tata za Mbowe. Basi tuweza kuzijua hizo kauli tata tano za Mbowe kwa kununua gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Na habari nyingine katika gazeti inasema matusi yampeleka jela Sugu. Habari kamili katika ukurasa wa tatu. Ahukumiwa kifungo cha miezi mitano gerezani Mbeya. Joseph Yona asema amevuna alichokipanda. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania, likipambwa na habari kubwa inayosema wanasheria wahaha kumnusuru Sugu ni baada ya kuhukumiwa jela miezi mitano. Na Bi Mwingira ashinda kesi ya kuzaa na mke wa mtu. Hiyo ni habari nyingine. Na habari nyingine katika gazeti inasema IGP Sirro anasema tumepata taarifa ya maandamano nchi nzima, atoa onyo kwa watakaoandamana kuratibu maandamano. Atoa onyo kwa watakaoandamana kuratibu maandamano. Ni gazeti la Mtanzania. Ikumbuku kwamba kwa kipindi yaliwahi kutisha maandamano ya ukuta na ukuta ulifeli. Sasa tujui hii nayo itakuwa namna gani, ya maandamano inayopangwa kufanyika tarehe 26 ya mwezi wa 4 2018. Basi tuachane na gazeti hiyo. Gazeti Uhuru lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Sugu atupa jela miezi mitano. Ni kosa la kutoa lugha ya fedheha kwa JPM. Vigogo Chadema washuhudia hukumu kortini. Na habari nyingine inasema CCM yafunguka kuhusu Lissu. Serikali yashtukia mchezo mchafu kwenye maziwa. Ni habari nyingine katika gazeti hili. Na habari nyingine inasema Majaliwa awasha moto Mtwara. Kimataifa, Putin aongoza vigogo kuitetea Syria. Na habari nyingine nasema kitaifa, polisi yamkamata mbakaji da. Katika upande wa michezo, Simba yavunja mbao. Simba yavunja mbao katika upande wa michezo katika gazeti hilo Uhuru ukweli daima. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima leo likipambwa na habari kubwa nasema pigo kuu upinzani. Sugu atupa jela kwa kumtusi JPM. Lema adai alijua hukumu kabla. Lissu, Zito watuma salamu nzito. Mawakili wajipanga kukata rufaa. Na habari nyingine katika gazeti inasema Mbowe atoe kauli nzito mazishi ya diwani Luena. Maandamano ya Mange Kimambi yatisha polisi. Habari kamili katika ukurasa wa tatu. Hiyo ni mwanadada Mange Kimambi anayekaa huko ughaibuni, anaratibu mambo huko ya ile yatokee Tanzania. Kafu yataja mambo yanayoharibu taifa. Kafu yataja mambo yanayoharibu taifa. Na habari nyingine nasema ajifanya Freemason na kudhalilisha wanawake. Yaani polisi wakiwa wamemkamata jamaa anayejidai ni Freemason na kudhalilisha wanawake. Katika upande wa michezo, Simba sasa yahamia 5G. Simba sasa yahamia 5G. Hiyo ni speed nyingine mpya kabisa hiyo. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inasema maswali matatu yaliomtupa jela Sugu. Na habari nyingine inasema Freemason fake da akamatwa kiulaini. Waliombebesha unga mke mume wanyatiwa. Na habari nyingine inasema hakuna mechi rahisi VPL. Huyu ni msajili wa kocha msaidizi wa timu hii ya Yanga ya Dar es Salaam. Na habari nyingine inasema alitangaza kuuza figo akasome apata ufadhili. Na mtu alitangaza kwamba anauza figo zake ili akaweze kuunda kusoma. Basi hivyo ndio vituko vya ulimwengu. Jamhuri lenye napamba na habari kubwa nasema vyuma vimekaza. Mitaa Kariakoo biashara nyingi zimefungwa, wateja shida. Bei za pango za shuka. Madalali maduka walia njaa.
Na habari nyingine nasema wafanyabiashara kutoka Malawi, Zambia, DRC nao kilio. Waziri Mwijage aonya viongozi akili mazingira magumu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mbeya walalamika kuporwa ardhi. Na habari nyingine katika gazeti nasema uvunjaji Chato ni Chako Dodoma Kitanzi. Uvunjaji Chako ni Chako Dodoma Kitanzi. Katika habari kamili katika ukurasa wa tatu. Katika makala anasema wanafunzi wafaulu bila kujua kusoma wala kuandika. Wapi huko? Nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Habari nyingine anasema bomu nalowalipukia watoto Dodoma. Stani Akwilina awe balozi wa amani. Ni gazeti la Jamhuri Jumanne. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe napamba na habari kubwa, nasema saa mbili zilivyopeleka Sugu jela miezi mitano. Saa mbili zilivyompeleka Sugu jela miezi mitano ni kwa kutumia lugha ya fedheha kwa Rais Magufuli. Wanasheria wachambua hatima ya ubunge wake. Na habari nyingine nasema wabunge wengine 13 wana kesi mahakamani. Ni gazeti la Mwananchi. Na habari nyingine katika gazeti inasema Jacob Zuma sasa kukabili mashtaka 18 nchini Afrika Kusini. IGP Sirro awaonya wanaopanga kufanya maandamano nchini. Basi hilo ndio gazeti la Mwananchi ambalo linahitimisha habari katika kurasa za magazeti kwa siku ya leo Jumanne tarehe 27 mwezi wa pili 2018. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yako hii kama ni mara yako ya kwanza kabisa. Asante sana.